Kama kuna mtu ameomba kutumia iPhone yako, basi unaweza kuifanya iPhone yako itumie application moja tu, ile ambayo utakuwa umeiruhusu wewe. Yule mtu hataweza kwenda kwenye application nyingine tofauti na ile ulioiruhusu. Kipengele hiki kinaitwa guided access. Tazama video hii mpaka mwisho ili nikuonyeshe namna ya kusetup guided access, kuiwasha ili kuanza kuitumia na kuizima pale utakapokuwa umemaliza kuitumia. Kufanya setup ya guided access, kwanza fungua settings, kisha tap kwenye accessibility. Shuka chini kidogo na utaona kipengele cha guided access. Tap kwenye guided access na uwashe switch hapo juu ya guided access. Kisha chagua passcode settings, then chagua set guided access passcode. Ukiwa hapa, tengeneza passcode ambayo utaikumbuka. Ukishakuwa umetengeneza, irudie passcode hiyo ili kuihakiki, na tayari guided access itakuwa setup. Ili kuiwasha au kuanza kuitumia guided access, cha kwanza fungua ile application ambayo unataka iPhone ilock pale, yani isitoke kwenye hiyo application. Ukishakuwa umefungua application hiyo, bonyeza mara 3 side button yako kwa haraka, yani triple click kwenye side button yako. iPhone itakuonyesha page kama hii na uguse kwenye start pale juu. Hapa guided access tayari itakuwa active. iPhone yako haitatoka kwenye application hii mpaka utakapozima guided access. Ukishakuwa umemaliza kutumia guided access, unaweza kuizima kwa kubonyeza mara 3 kwenye side button yako, yani triple click side button yako. iPhone ita display page ya passcode. Ingiza passcode ya guided access kama ulivyotengeneza kule mwanzo na utabonyeza end pale juu, na hapa guided access itazima na iPhone yako itarudi kama kawaida. Kutumia guided access ni salama kama una share iPhone yako na mtu, na rahisi sana.